Kiuma gikaro kia mwanya andu ethe makiria igana ria 50 makihumbo thumbi thutha wa kurekia mathomo ma Ajira Digital mutaratara wa kumateithia kuona mawira nendaini cia ukinyaniria. Akiaria thutha wa gutuga aria mahitukire mubango uyu, minista wa mohoro na ukinyaniria Joe Mucheru augite ati thirikari ni igite keheri-ini ciringi bilioni imwe niguo andu ethe mahote guthomithio mathomo ma kumatha uboco nendaini cia ukinyaniria. Na raisi anasema lazima hii mambo yote tupeleke mbele, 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 kila mahali. Ndio kila mtu anaanza kutumia hii teknolojia. Mucheru niorete a Kenya kunyitanira na thirikari hari mubango uyu akiuga andu aingi nimekuhota kwirugamirira miturire-ini. Akiuga bururi wa Kenya urathiania na mahinda ta mabururi maria mangi mathiu na mbere. Tuko na mradi tunaendelea na judiciary. Ndio tukifika huko tuseme kwa kotini, tuna record ile mambo yote inaendelea kwa kotini, na hiyo recording tunapatia vijana wetu, wana transcribe, wana translate na wanarudisha kwa judge na magistrate, na mambo inaendelea haraka. Hiyo ni kazi serikali inatengeneza. Agiarame gwikinyitse gogona inirire na isanita wa Embu Jerodwega mubuge wa mbere ya muhuro Geoffrey Kingangi hari maugite nimekunyitanira na thirikari hari mubango uyu niguo andu ethe mateithike. This is the future. Future ya mambo mingi hapa sio ile siasa kidogo tunapiga kila pahali. Hiyo siasa hiyo ni ya leo, kesho hakuna. Ile siasa mimi nataka kusikia kaunti ya Embu ni hii. Hivyo ile siasa sisi tunataka hapa. Ama sivyo? Haja yetu na nia yetu ni kugeuza Mbeere South iwe mfano wa maendeleo ya digitali. Kwamba Kenya nzima itakuja kuiga mfano wa Mbeere South kutoka hapa hapa. Mutaratara uyu warugoririo mwaka muhituku na andu ethi no marathi na mbere na guthomithia matura matiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.